Mimi naitwa kijana mtoa alboni Musambi, utanipata kwenye darubini ya Channel 1 tukiwa na dadangu Linus Mwashigadi. In Malindi, the fans came face to face with a new team, which they have only come to know through the screens. Mwamba KBC ni shirika lililopitwa na wakati, ni dana potovu pia iliyopitwa na wakati. Watangazaji ni fresh, vipindi ni fresh. The young and the old turned out for the road show, and the team could not disappoint them. It was a show of a kind. They were treated to their favorite tunes by their favorite artists. In the end, it was evident that the new look Channel 1 is a darling to many. KBC Channel 1. Tunaleta burudani, munafurahi, munapata mambo ambayo ni fresh. Kabisa. Kwa sasa lazima tukufahamisha kitu kimoja kwamba KBC Channel 1 imebadilika. Inakuja na mtazamo fresh. Indeed, it's fresh. It's captivating and entertaining. Mombasa.